Niwashukuru wa Tanzania kwa tukio la jana. Watanzania wote walioshiriki jana na tukaujanza uwanja wa taifa, hakika tulikuwa wachezaji namba 12 na kuhakikisha Simba inachukua ushindi na kuweza kuingia kwenye robo finali ya kombe la Afrika. Mheshimiwa makamu wa rais, sisemi kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, lakini ni takriban miaka 25 iliyopita, au kwa lugha nyingine ni baada ya miaka 25 iliyopita, ndio klabu moja kati ya klabu kubwa Tanzania inapata nafasi ya kuingia kwenye timu bora 8 za Afrika, na kwa Afrika Mashariki na Afrika Kati ni Simba tu ndio timu bora iliyoingia. Na hii si heshima kwa wana Simba tu, bali hii ni heshima kwa Tanzania yetu, na nina uhakika kwamba bendera itaendelea kupeperuka na kuwaonyesha kwamba Tanzania awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli sio shamba la bibi tena. Wakija uwanja wetu wa Mkapa lazima walale chini. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kuonyesha hamasa. Na Mheshimiwa makamu wa rais, tarehe 24 siku ya Jumapili iko mechi kati ya Taifa Star pamoja na ndugu zetu wa Uganda. Kwa morali na uwezo mkubwa wa mashabiki walioonyesha jana, nina imani morali hiyo imeenda kuongezeka mara mbili, kuhakikisha kwamba tarehe 24 uwanja wa taifa unajaa na Taifa Star lazima ishinde kwenda AFCON 2019. Sasa huko utanutani kidogo ambao sio mzuri sana Mheshimiwa makamu wa rais, lakini unaendelea eti ya kwamba kama unahitaji dada wa kazi basi ongea na ndugu zetu wa Yanga wanatokea Iringa. Sasa hili sio jema sana, wana Yanga pia ni wenzetu, tuwapeni moyo. Kipindi wanachopitia sio kigumu sana, lakini watavuka nao na siku moja wanaweza wakaingia pia kwenye mashindano makubwa. Najua mzee Mengi ni mpenzi wa Yanga, najua kuna ndugu zangu wakina Mlisho Gambo ni Yanga, wakina Happy ni Yanga. Akasema ndio hivyo, madam tumepata nafasi na kupitia ushindi huu wa Simba, ninao matumaini ya kwamba mashindano mengine zaidi ya timu tatu zingine ukichukua na Simba zitaingia kwenye hayo mashindano. Kwa ni mafanikio makubwa sana kwetu. Mheshimiwa makamu wa rais, haya nimechomekea tu kwa sababu mimi ni mtu wa mpira na mpira ndio unaleta burudani zaidi. Niendelee kuomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuwape heshima ndugu zetu wenye ulemavu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa makamu wa rais, naomba nifikishie salamu na shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe pamoja na waziri mkuu kwa kutupenda sisi wapenda michezo na kututengenezea uwanja wa kimataifa jijini Dodoma. Uwanja ule najua tutakwenda kucheza Watanzania wote, na ni uwanja wa kihistoria wenye uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 100,000 na 5,000. Haijawahi kutokea tena ukiwa na alama ya mlima Kilimanjaro. Kwa tufikishe salamu zetu ya kwamba tunaopenda michezo tunatambua jitihada zake na tutaendelea kumunga mkono hamasa hii ya Simba. Tunawaomba mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, tuiongeze sasa, waje wale wa Simba, waje wale wa Yanga, tukutane pamoja tarehe 24 katika uwanja mkuu wa taifa pale Dar es Salaam, katika kuhakikisha timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inashinda na kufanikiwa kupeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania. Kumbuka, do or die, tarehe 24 lazima Mganda afe, lazima Mganda atote,